السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقول وودر يعني عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد. نعم بس leo tunazungumza katika maulama wetu walikuwepo Zanzibar, Said Omar Bismet Allah arhamu. Tumeona huyu sheikh katika picha hapo. Tuliwahi kuzungumza zamani kidogo habari zake kidogo, lakini mashekhe hawa habari zao hazishi. Kila tukipata habari lazima tuzungumze, kwa sababu katika habari zao kuna ilmu ndani kubwa sana. Na always ukitaka kusoma, soma kwa mascholars. Ukitaka kusoma, kaa na mascholars, wasikilize mascholars, ndio utasoma, utafahamu dini. Kwani Mtume Muhammad SAW anasema warithi wangu ni maulamaa. Maulamaa hawa tuwasikilize, tukikaa nao tuwasikilize, au kama washakufa tusikilize habari zao, ili ndani yake tupate ilmu ndani yao. Vipi walikuwa huyu Sheikh Said Omar Bismet, babake Allah arhamu, alikuwa akiitwa kwa jina la Said Ahmad Bismet, maarufu sana babake. Inasemekana kwamba alihajatokezea ulamaa alikuwa mkubwa mwenye ilmu kama huyo, alikuwa ni ulamaa mkubwa sana huyo, Allah arhamu. Basi Said Omar Bismet yeye huyu alizaliwa Komoro, na baba yake vile vile alizaliwa Komoro. Hawa wanatoka katika ukoo wa masharifu maarufu na kwao Al-Hasan Hadhramaut, na baba yao vile vile alikuwa, babu yao alikuwa ni scholar mkubwa sana katika Hadhramaut, na babu yao ndo alohama akaihamia Komoro, na Komoro ndo akamzaa Ahmed Bismet, alafu tena akazaliwa huyu Omar Bismet. Ukoo ulikuwa wa maulama kubwa sana, wenye elimu kubwa sana bila kiasi. Babu yake huyu Said Omar Bismet alifika Unguja, jambo la kwanza alipewa ukadhi na wafalme walikuwa kule wakati ule. Said Bisutwani alimpa ukadhi, na baba yake huyu Said Omar Bismet Ahmed, Said Ahmed Bismet Allah arham, alipofika Unguja wakati wa Said Barghash vile vile akapewa ukadhi. Nafahamu, tazama hawa wafalme walipokuwa Unguja walikuwa hawana khiana, wana hakuweka mbele madhehebu zao za kiibadhi, bali wote hawa walikuwa wakadhi katika makadhi, walikuwa katika watu katika masuni maibadi walikuwepo, lakini walikuwa katika mahakama na sehemu nyingine, lakini makadhi men kama kadhi toka Said Sultani aliwakabidhi masuni. Hawa ndio walikuwa kiendeshe, na watu walikuwa na elimu kubwa sana na hadhi kubwa sana, ndio maana Unguja ikaenda vile, ikawa na elimu kubwa sana. Ama baba yake huyu Said Omar Bismet ambaye alipoishi Zanzibar, baadaye akaondoka akaacha ukadhi na akaenda kusoma Turki. Akaendelea Turki na elimu, akakaa Turki miaka mingi sana, halafu tena akaondoka akaenda kufanya haji Maka, na baada ya haji akaondoka akakaa kule kule Saudi, akawa anasoma, akakaa miaka mingi sana Saudi akasoma, akapata elimu kubwa sana. Tena akarudi tena Zanzibar wakati alipokufa Said Barghash, alipokuwa mfalme Said Khalifa bin Harb. Alipofika Unguja tu Said Ahmed Bismet akapoa kadhi wa Zanzibar na Said Khalifa bin Harb. Tazama watu walikuwa hawa wote wafalme, na hawa wote maulama walikuwa wote na elimu, na huyu Said Khalifa bin Harb katika wafalme huyu alikuwa ni scholar vile vile, alikuwa ni scholar Said Khalifa bin Harb. Na utakuta ndo maana alipokaa miaka yake ikakaa miaka misana katika ufalme, na hawa ndo watu walikontribute mambo ya dini, wakakaa wote pamoja. Ama baadaye huyu Said Ahmed Bismet alikufa, nafahamu, na kabla kufa mwanafunzi wake mkubwa sana alikuwa Allah arham Abdullah Bakathiri. Huyu alikuwa akisoma kwa Sheikh Ahmed Bismet, na kabla kufa yeye na huyu mwanawe Said Omar Bismet walikwenda kwa Said Ahmed Bismet akawasomea, na kila mmoja akamvesha kilemba, akamvesha mwanawe kilemba kwa Omar Bismet, alafu akamvesha kilemba Abdullah Bakathiri Allah arham, Mwenyezi Mungu arham, na Ramadhani hii kuonesha hawa watu washakuwa ni maskolas. Na anasemekana baada ya muda hakukaa sana, lakini aliotangulia kufa alikufa kwanza Abdullah Bakathiri Allah arham, alafu tena kafa huyu Said Ahmed Bismet. Hawa walikuwa vile, huyu Said Abdullah Bakathiri alikuwa ni mwalimu wake Said Ahmed Bismet, lakini walikuwa marafiki, wanasema chanda na peto hapa hawachani, walikuwa kipendana sana bila kiasi, na walikuwa na elimu kama hiyo, na ndio maana Zanzibar ikawa na elimu ikatikisa katikisa katika East Africa na sehemu zote za Middle East, watu wakisoma sehemu mbalimbali wakaenda Unguja. Ama baadaye huyu Sheikh Omar Bismet ambaye anazungumza huyu, baadaye vile vile akaja akapoa kadhi wakati ule Said Khalifa bin Harb hai alipokufa, akapoa kadhi wa Zanzibar.
hii family yote walikuwa wao ni maskola maulama kubwa kubwa as well, walikuwa ni makadhi wa Zanzibar, wame play role kubwa sana. Ama huyu Said Omar Bismet nazungumza, wanasema utoto wake alipokuwa sometime anasoma usiku, basi mpaka baba yake akimzimia taa. Mmoja katika kumzimia taa anasema nafahamu baba yake akimzimia taa anaenda kulala, akamwambia sasa hivi usisome tena basi. Basi baada ya muda baba yake anaona inatoka light katika chumba. Baba yake akaenda kidogo kidogo kuangalia, anakuta yule mtoto anasoma ambaye ndio huyu Said Omar Bismet Allahu arham. Kidole chake kinatoa nuru, kinasoma Qur'ani, kidole yako pasi. Alipomuona vile, yeye mwenyewe hakumshtua mwanae, akamjua huyu mtoto ni Allah akbar, mtoto mwingine. Subhanallah, na exact kama mtu mwingine. Subhanallah, Allah mzimu warahamu. Hawa watu walikuwa na elimu kubwa sana, na haya mambo kuyazungumza utafikiri kwamba haya mambo hayakuwa, haya mambo yalikuwa ya kweli, na haya mambo yalikuja hata kwa masahaba ambao walikuwa watu walikuwa wamekaa na Mtume Muhammad SAW, waliona makarama yao, vipi walikuwa wameishi, vipi maisha yao walikuwa wakiishi. Walikuwa very simple. Kuja katika hadithi Mtume Muhammad SAW ambapo alipomchagua Muadh bin Jabal ende Yemen kuwa governor, Mtume Muhammad SAW anamsindikiza Muadh anatoka Madina. Mtume anamwambia Muadh, hal Muadh, wewe vipi utahukumu kule? Akamwambia nitahukumu kwa njia ya Qur'ani. Vipi ukishindwa Qur'ani? Akamwambia nitahukumu kwa sunna zako. Vipi ukishindwa sunna zangu? Akamwambia nitahukumu kwa maarifa yangu hicho changu. Akamwambia Muadh, umefaulu. Mtume Muhammad SAW akamuhusia Muadh bin Jabal, akamwambia Muadh, ninakupenda sana, lakini nafikiri mimi na wewe sasa hivi kuonana, hii ni mara yangu ya mwisho hii kuonana baina mimi na wewe, hatutaonana tena. Hii ilikuwa ni sana kwa Mtume Muhammad SAW atakufa hatuonana tena Muadh bin Jabal. Na akamuhusia Mtume Muhammad SAW Muadh bin Jabal, akamwambia Muadh, nakuhusia, jiepushe sana na mambo luxury, jiepushe na vitu vya luxury, kuanzia pale pako kukaa, kuanzia nguo zako kwa kule, kuanzia na chakula chako, vitu vyote hivi jihadhari, vitu vya luxury kufanya israf. Haijakatazwa kukaa pale pazuri, hujakatazwa kuvaa nguo nzuri, hujakatazwa kula chakula kizuri, lakini usifanye israf. Hii itakuja wewe utakabari, ijakuja wewe utakuja kuwa na kibri. Haya mambo yanayokuleta mtu baadaye unajua kukudharau. Umjui nani ambaye wewe unamdharau, ambaye mtu unamdharau, huwezi kumjua. Pengine huyo mtu huyo atakuja kupokea wewe upo katika sarafu mauti. Pengine huyo mtu unamdharau atakuja kuja wewe kukosha. Pengine huyo mtu unamdharau atakuja kutia katika maana ndani. Kwa hivyo kila mtu wewe umpe hikma na umjue kwamba huyu bora kuliko wewe, usijue wewe zaidi. Basi hii ndio hawa nazungumza, maulama walikuwa namna hivi, maisha yao yalikuwa very simple. Walikuwa wao hakuwa na watoto wao kuwa na future, kwa tazamia nini itakuwa katika maisha yao, nini wajengenye, bali waliwapa ilmu kuchia mwanzo. Katika sisi Waislamu, Allah hakubana mwezi huu Ramadhani sasa hivi, mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiteremsha hii Qur'ani, sura ya mwanzo, ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Hii ikra, kusoma kila kitu. Sisi katika watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala umma aliopenda, hakuna umma aliopenda kama huu kwa sharfu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jambo la mwanzo anatuambia ikra, tusome kila kitu, kusoma kila kitu, field zote, sio dini, field zote, ikiwa doctor, ikiwa engineer, iko chote. Na dini yetu vile vile tusome, tujue field yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume akazaliwa huyo ambaye hajui kusoma wala kuandika, maarufu, inajulikana, kila mtu anajua, mpaka Mayahudi wanamjua. Mayahudi wanamjua kuliko wanamjua baba zao na mama zao. Mayahudi walimwenda wakamuuliza maswala, wakamwambia tutaka tukuulize sisi, huyo mtume asiyojua kusoma na kuandika, vipi analala mtume huyu? Hebu tuulize Muhammad. Ukitujibu sisi tunafahamu, tutakubali wewe na maswali haya. Sisi ilikuwa si katika maswala ya katika ashabu ka yale katika surati al-Kahf, la, haya maswali mengine. Wakamwambia mtume, tuambie huyu na mtume ambaye asijua kusoma na kuandika, vipi huyu analala? Akamwambia mtume, huyu analala, macho yake yalala, lakini moyo wake unakuwa haulali. Wakamwambia sawa, kwa sababu mtume anapolala analala macho, moyo haulali, sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi wanamjua Mtume Muhammad sallam kuliko wanavyojua baba zao na mama zao. Na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu akatupa sharafu kwa kila kitu, field zote. Sisi tu act, tufuate Qur'ani yetu, tufanye sunna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii dunia kwetu is very easy, this is very easy, very easy. Dunia is nothing, hakuna chote katika dunia hamna chote. Hii ni mapito tu, tunapita hapa leo na kesho, kufumba na kufungua, hatupo. Sasa hivi tupo Ramadhani, tulikuwa tuko katika Shaaban, tukisema Ramadhani inakuja, Ramadhani ishafika, ishaingia leo, ya ngapi tuko katika tatu, hivi siku zinakwenda. Kwa hivyo nazungumza, hawa maulamaa walikuwa katika hadhi kubwa sana na elimu kubwa sana. Vipi walipata elimu? Walikuwa hana kibri. Vipi walikuwa na elimu? Walikuwa na takwa.
Nasemekana huyu Sheikh Said Omar bin Smet mara moja anasalisha msikitini, basi kwa wale walikuwa Zanzibar wanajua ngoma za Beni zilipita nje, alikanda pija Beni ngoma, unafahamu, na yeye anasalisha. Baada ya kushakamaliza kusalisha, watu wakamjia kumwambia Sheikh, samahani sana, nimepita goma nilifanya ghasia. Akamwambia mimi sikusikia ngoma hiyo kabisa, sijasikia Beni. Tazama, watu wote wakashangaa, akasema huyu Sheikh, unafahamu, alikuwa na full concentration katika sala, na ndivyotakiwa katika sala uwepo, uwe katika concentration baina wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Sala ni miraji, inakutoa duniani na kupeleka akhera. Subhanallah, hakusikia aliyopita nje kabisa, alikuwa na takwa kisachi. Wewe watu kama hawa, na watu walikuwa wameona watu hawa wako hai, mkienda kuwauliza utakwambia hawa watu vipi walivyokuwa na ilmu, na vipi watu walitoka sehemu mbalimbali wakaenda. Imekuja moja ananihadithia huyu Abubakar wetu Shatri, ananiambia kuna mtu aliona picha huyu Said Omar Bismet, unafahamu, na huyu mtu alikuwa si Muislamu. Nafahamu alipoona picha yake, akauliza yule mtu, huyu mtu anafuata dini gani huyu? Akasema huyu mtu Muislamu. Akasema nami nitakuwa Muislamu. Basi akatoa shahada pale pale, kaona picha tu ya marehemu huyu Said Omar Bismet, unafahamu, akatoa shahada. Na yeye mulizeni Abubakar huyu, anasema huyo mtu aliyomueleza yeye Abubakar alikuwepo katika pale yule mtu aliposilimu. Picha yake alipoona yule mtu, shakhsia yake alikuwa nayo, Allahu Akbar, akatoa shahada. Sema watu walikuwa na takwa vipi hawa? Vipi walikuwa na nidhamu? Ni vipi walikuwa na khushu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na watu mbalimbali wamesoma, scholars katika scholars ambao wamesoma, pia wamepitia Sheikh wetu Ahmed bin Khalid, alipitia kwa mashaikh hawa kusoma kidogo, hatujui kwa muda gani, lakini Zanzibar mashaikh wakati ule walikuwa wakisoma watu katika madhhabi zote, field zote wakisoma, ilikuwa haina problem kabisa, wakisoma huku na kule na kafika wakapata ilmu za hali ya juu kabisa, hadhi kama hii. Basi huyu Sheikh Said Omar Bismet huyu baadaye alipondoka Zanzibar katika 1976, akaenda zake Komoro na akafia Komoro, na ziko no pesa za Komoro, tazameni pesa za Komoro, unafahamu, zimetiwa picha za Said Omar Bismet, wamempa hadhi namna hiyo, picha no, pesa zao za Komoro wametia picha za Said Omar Bismet, Allah arham, jinsi alivyokuwa mtu huyu ana hadhi kubwa sana, jinsi mtu huyu alivyokuwa na ilmu, mtu alikuwa na takwa. Mwenyezi Mungu arahimu, na Ramadhani hii na jamaa wote, jamii muslimi walimaa wote waliopita, Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwafuate maulamaa hawa. Hadhi zao walikuwa nazo, hatuchoka kuuliza, hatuchoka kuzungumza hadithi zao na visa vyao vilivyopita. Na inshallah nitakutilieni hata picha yao, noti yake ambayo ilikuwa na Said Omar Bismet, inshallah nitakutilia picha yake. Mwenyezi Mungu atujalie kila khair na baraka na Ramadhani hii, atufungulie kila khair na baraka rabbil alamin, atuongoze katika njia ya sirat almustaqim, sirat alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.